Hey bana, leo ni 27th of January 2023 and today nime experience stuff si experience in my life bana. Unaongea na mkubwa na unaongea na mzito and the only thing unaongea leo scratch kichwa tu hivi mazi. Unaongea na bazenga una scratch kichwa. As in, sisemi bazenga in terms of the size of the body, inaongea bazenga in terms of jina, na respect msa na deserve bana. So inabidi una scratch kichwa, alafu ile issue mazi, ilienda hivi na hivi na hivi. Asisishen fluent Swahili or fluent Ngoso bana, una scratch head, because the next thing unaongea, unapaswa kubonga stuff, ina make sense, you must think hard when seeing the next word bana. Hey, now you look to it and possessing soft power. No. If you don't get it, as in, boss, if you will require even naive, Allah for, on a jua, I trying to correct it, kukakua hivi, naive, and I believe it was my fault na, ngeomba msamaha, hivyo bana. Soft power. Na kuna wale, wale wa the strike fear in you bana. As in, ume make mistake, una tremble bana. Adibibo monga, ya mwale wani bana. Unatuma mse. Ya wapana, hiyo na ya pana. Hiyo ni fear bana, hiyo si respect. Kuna fear na respect bana. Hiyo respect mazi. Adi kufail mse unaokopa bana. It sex fear in you bana. Even the thought of feeling someone bana. Ay, soft power. Unajua kuna wale wasema kwambia, fanya hivi na hivi na hivi. Na sikutaka kama mkoko hujafanya. Unaona? Unajua unafanya out of fear. Na kuna wale msema kwambia, hii kitu na hii na hii na hii. Nataka ifanye by the end of today. Mazee na unai. Fanya for perfect. Unai. Fanya within the course of the time given because mazee, there is some respect you. This guy deserves mazi. You can't feel him because of the fear of feeling them mazi. Yani you are doing something because of fear of feeling this someone, not the fear of him. Unaelewa? Mazi ama bazenga wananishtuanga bana. Unajua mkubwa, issue ilikuwa nini na hii na hii na hii. Na next time tutafanya hivi na hivi na hivi. Na propose ikuwe hivi na hivi. Ndo at least respect bana.